Tulitoka shule na ndoto mioyoni, tukicheka bila kujua mwisho wa safari. Vipi lakini? Masomo yanaendaje huko? Nzuri. Naona walikuwa kipindi wanafunzi wanakuelewa lakini. Wananielewa. Kwa nini wasinielewe? Kweli. Lakini nasikia sifa zako. Wanafunzi wanakusifia sana. Kwa madam atufundisha vizuri, tunaenjoy darasani. Unajua unaonekana na kipaji. Umebarikiwa sana kwa kipaji ulicho nacho. Unajua kuna mwalimu afu pia kuna mwalimu mwenye kipaji. Sasa wewe ni madam ambaye ni madam mwenye kipaji. Hongera zako. Asante. Eti. Niambie vipi? Unajua wewe kitu kimoja, mimi nikikuona kila ninapokuona rangi yako ilivyo nzuri inayovutia, macho yako jinsi ulivyo msafi mtanashati, kwa kweli madam unajifunza sana. Upo tofauti na madam mwingine hapa shuleni. Hongera sana. Asante. Lakini vipi nakuona kama upo na ukaribu fulani na Sahilali. Sasa sielewi ule ukaribu ulionao ni ukaribu wa kawaida kweli au labda kuna mambo mengine ambayo yanaendelea? Hilali. Sasa ukaribu na Hilali si ukaribu wa kawaida tu kama wewe, yani hivi ukaribu ni best friend tu kama wewe. Kwa hiyo sasa na mimi unataka kuniambia unalinganisha na Sahilali? Sasa unashingia kwa nini? Si wote mko sawa tu. Yaani wote naona tu mkono. Sasa sikia nikwambie kitu kimoja. Huko tunakoelekea huko. Sitaki kukuona ukiwa na mazoea ya ukaribu na Sahilali. Iwe mwanzo na mwisho. Si unanisikia, si umenielewa pia? Kwa naomba unisikilize vizuri na naomba unielewe vizuri. Kwenye hili nipo serious. Natumaini ujumbe wangu umekufikia. Kumbe ile kukimbia kote kule, kunikimbiza kusimamisha mimi hapa juani napigwa najua saa hizi. Yaani mwanaume mzima umejikaza kutoka kule unakuja kusimamia ete. Ili mlaji tu yani unaniambia swala la Hilali. Ndio. Chapa bwana. Haya, tangu lini umeanza wewe watu wao kuchagua kuongea nao, nani ongelea siongelea, siongelea. Wewe ni kama nani kwangu? Hiyo tabia imeanza lini? Yaani nikikuangalia hata ufanani na tabia zako za hovyo, yaani kunisemesha hapo kuniangisha mimi upumbavu wako soko na vichwa la miguu. Labda unisikilize tu kwa makini. Maana naona sasa nakuchekea sana, unazidi kunizoea ovyo. Chapa nisikilize. Sasa naomba usikilize kwa makini. Naomba unipe hayo masikio yako mawili unisikilize. Sijui unanielewa hapo. Hivi unanipata kweli? Unanisikia vizuri? Hapa kila mtu kaja kufanya kazi na kila mtu kaajiriwa kwa taaluma yake. Hivyo naomba tusingiliane. Sawa? Pita njia zako, njia zangu usipite. Sijui unanielewa? Unanielewa vizuri? Sasa siku nyingine rudia kunisimamisha kuniambia huu pumbavu wako. Alafu ndo utajua Madam Hanifa ndo nani. Sawa? Pita njia zako, njia zangu usipite. Mind your business bro. Sijui unanielewa hapo? Muangalie. Yaani ukimwona mtu yuko smart lakini mambo yake hata yaendani. Wewe. Madam. Niache. Like serious? Mbona unaiona? Sawa. Tulitoka shule na ndoto mioyoni, tukicheka bila kujua mwisho wa safari. Kumbe furaha ya dakika ilikuwa mwanzo wa maumivu. Hapa class unajua watu mimi wanachukulia hizo. Unasikia kwanza mwanangu, mimi umeniita kile maswali sila mimi sipatili. Kama muziki mwanangu sisi tunagonga. Kama muziki tunaongea ila msela Afu kama ina kitu. Sasa class imedondosha chuma kimoja pale. Umesikia sasa maisha kweli. Class friend ni aibu na cover ngoma afu siwatolea ujue hapa ujue. Yaani kigongo kipya. Wewe nipe muda. Bali kisikize kwanza iko hapo. Hapo mwanangu nakutolea cover na picha. Haina noma, nipe. Nipe. Na picha. Na picha. Aya nina wewe yaona. Na picha na picha nagopa sije kawa noma. Kuna familia nyingine kwa ulewi miaka 9 hata haya na mumewe. Leo nani wanabaki tu ni ujune na picha wazazi wewe
Mwanangu umenishtukia usio. Wewe ngoma kwako? Nitaka nikuokote ujue. Unaokota vipi hata kama ni cover unga hata maneno yako kidogo basi. Maisha kweli yako vipi? Maisha kweli. Unachukulia baridi, unachukulia rahisi, nitoe nakupa dakika moja perform. Nakupa dakika kwenye maisha ya muziki. Perform wewe. Alafu najua shule mimi wananiona kama msela sana. Sema muziki mimi natembea. Twende. Au niamini? Tuondoke. Baridi kula chuma hicho hapo. Kula chuma. Una na nikisema no jua na maanisha maana peke yako ndoto zangu rizikatisha ulipenda mabisho muone ukanipukutisha kaniacha peke yangu wewe kisa ya sasampa ona na nashukuru nimejua wewe kisasa leo umeondoka kenda mbali mbaya na mgenye vikao vya wanaume ujue umefuata Frida sijakufuata wewe. Unajua nini? Kama au familia mimi naingia zangu class uje maisha kweli. Kaita dharau bla. Baridi hapo nyewe familia yangu. Anaambia mkaje? Safi Fredi, hilo unajua kuimba? Kawaida tunaambia. Safi. Ila Fredi, mimi nina wasiwasi. Mimi sina amani kabisa. Na hii tu. Vipi kama wewe na Said mkaniambia mwalimu kwamba atumie kigezo cha wanafunzi walifaulu? Kwa ufaulu gani? Na sasa nimefeli au mwenzangu ulifaulu? Wewe unajua unaweza kunifurahisha. Mimi ni monitor. Na darasa ambalo linaenda katika tua naliongoza mimi. Wewe situation na maneno ya D-boy sijui nini anamesema hiki achana nazo. Hivyo unavyofikiria kwa akili yako mimi nitaweza nijichague mimi, alafu wewe nikuache. Nitakuwa nafanya nini? Kweli? Mimi siwezi kunani bana. Sawa. Sawa. Yaani ukiniona mimi nimeenda basi nawe upo. Kama unavyojua mimi darasani sina akili. Shule yenyewe nakuja tu kwa sababu yako. So, dakika mwisho nje nikuache kweli. Au kama bana. Bwana Yesu asifiwe. Nitafurahi. Ila Fred, unajua kuimba bwana. So, Fred, nataka siku moja uniimbie na mimi. Kweli? Ndio. Sijali. Nafikiri tukienda tu watu nitakuimbia ili tubadilishe mandhari. Unasemaje? Nitafurahi sana. Kweli? Chenye kifurahi. Basi baridi ngoja mimi ningiza class kwanza hapo nikaandike notes za search hapa. Ameshaanza kuleta maneno. Sina mjua mwalimu wako. Wewe ndio unaandika notes. Sasa nitafanyaje bana na nimefosiwa. Jambo lake. Mimi nilizangu. Tutakuwa darasani sasa. Sawa. Tulipiga picha na kucheka wote. Hatukujua giza linakuja mbele. Safari ya elimu ikageuka kilio. Wengine waliondoka bila kuaga. Wa, Dina. Familia, wa class. Wasikilizeni mwanangu. Sikilizeni sasa hiyo hapa. Kuna demu bwana, kanachagisa mwana. Ile sina pesa bwana. Kweli mimi ni sana maisha kuingia panga yule demu akebe. Kaji wapa sana. Mungu amembariki, amemtoa kwa mjanga. Losa. Okay, sawa. Nafikiri kutokana na ratiba ya kipindi na nyinyi sio hivyo Ndio. Niko hapa kwa taarifa nakuja kuwaletea. Last week tulipokea barua kutoka kwa Boy hapo. Ndio sawa. Ilikuwa inahusu wanafunzi ambao hapo kwa sio hivyo Ndio. Sisi kama walimu na uongozi kwa ujumla, ni kama walimu academic, sasa tukamba barua yetu tumesitisha. Tumeamua kuichagua hii tu ile ya kimafunzo zaidi. Tumeamua kuchagua kijiji cha Ngole hapo jirani. Waende mkajifunza mambo matatu. Kwa sababu hapa darasani mahali tunajifunza theory, ndio hivyo? Ndio. Ndio, tunataka kujifunza practical. Sawa? Sawa. Hoja msingi ni kujiandaa.
Jiandae kwa sababu hii safari pia hataenda wote, ndio hivyo. Mbona tunataka kuchaguliwa. Tujifunze kwa niaba ya sisi. Mwenye swali? Sasa mimi niache mwendelea na programu nyingine. Wewe utaenda kwa muda wako sawa? Sawa teacher. Okay, see you. Hey! Class. Subirini kwanza. Msinikazie macho basi. Kwanza kumlazi, kitumbua sio andazi, ila yote atakayejichanganya. Hata kama ni wewe boy, mimi nakupiga makwenzi maana upo kwenye utawala wangu. Halo Fred, vipi wewe? Ina maana kupiga yote kwa muda sana unaona mpaka tunafahamu mimi boy. Kausha basi. Wewe vipi wewe? Alini kausha. Jamani. Kausha basi. Hey class. Kama alivyosema sawa. Katika hii safari hatutoenda wote. Mbona kama hii safari ina ubaguzi sana? Head boy. Si tumeandika barua ukapeleka kwa saa, imekuwaje hapa? Alafu wewe brother sikiliza wewe. Ukiona zako akupi pesa kuja kula hapa shuleni basi usumbue na wanafunzi wengine. Wewe boy vipi wewe? Hivi kaka Freddy? Unaonaje hii safari mwalimu angetumia kigezo cha wanafunzi ambao wanafaulu darasani? Hiyo yenyewe pia bado poa. Wewe mwanangu uko ufaulu gani uliokuwa nao? Alafu mjitu mwingine hapa shule ajikute na chekesha tu. Wewe mwanangu uko ufaulu gani uliokuwa nao? Kwenye mtihani wewe ndio wa mwisho kutusikia mkia. Wajikuta tuongea tu hapo. Familia. Hii familia mnayochamba familia. Wewe familia yako yenyewe sahau. Oya, mwanangu, idea hiyo na nitampelekea saa hiyo. Sio umeelewa? Hiyo nampelekea saa nenda kwa kigezo hicho mwanangu. Hatubadiliki wala mimi ndio monitor sasa nimeamua. Wali Kiswahili umepata ngapi? Wali pia 12. Bila kujua mwisho wa safari, kumbe furaha ya dakika ilikuwa mwanzo wa maumivu. Sasa walimu, bora tumekutana hapa. Kuna ile issue ya tour, nafikiri mnaifahamu. Sawa. Ya hapa atakao utafute namna ya kuchagua wanafunzi watakaoenda, kwa sababu hatuwezi kwenda na wote. Sasa sisi tunatumia njia gani? Mimi nilikuwa nina wazo. Mnaonaje tukitumia hii njia ya kuandika majina yao kwenye vikaratasi? Alafu yani unachukua zile karatasi, unaandika majina ya wanafunzi wote, alafu tunavibwaga hapa, tunachagua kama ni 10, 7, 8 wanaoenda. Sasa naona njia itakuwa rahisi. Of course hiyo njia ni nzuri, sio mbaya. Eti Sailali. Hiyo njia unaionaje? Iko sawa. Sema kuandika majina ya wanafunzi wote darasani alafu tuanze ule mchakato. Sema sio mbaya. Tutatumia hiyo njia. Kweli. Ila jamaa, mavazi yako leo sijaelewa. Unajua maadili yetu ya walimu? Kwa kweli hayo mavazi hayaruhusiwi katika maadili ya kwetu sisi walimu. Kwa hiyo bana, sijajua ni makusudi, sijajua ni bahati mbaya au umedhamiria tu liwalo naliwe. Sijajua. Haraka emergency, unajua leo kidogo shemeji yako hapo nyumbani, kwa nimejiendesha mwenyewe. Shemeji hayupo. Sawa, lakini kuwa makini jamaa. Unajua kazi za watu hizi na zina sheria zake. Lakini mkosi hayupo. Kwa leo tu. Sasa ni kweli hayupo, lakini sasa ndio maana nakuomba uwe makini zaidi. Basi nafikiri tufanye mchakato au kufanya nani kuchagua majina ili tuwe tukatangazia. Sawa. Asili mimi na kipindi sasa hivi tunawaacha hapo. Sawa. Haya, kwa hiyo nataka sasa. Sawa. Madam, samahani sana. Madam, nafikiri unajua hitaji la moyo wangu kwako. Najua fika unajua ni jinsi gani mimi ninavyokupenda. Lakini unajua kuna kitu gani ambacho mimi nakihitaji kutoka kwako. Nataka nikwambie kitu kimoja. Unajua fika nakupenda kwa dhati. Lakini pia umekuwa ni mtu ambaye hutaki kunipa jibu langu. Sasa naomba nitumie hii nafasi ambayo tumebaki wawili staff. Angalau unieleze ni lini nitapata jibu langu. Please and please. Naomba. Chapa bwana. Unajua nini? Ni sawa unachokisema. Lakini kila kitu kina muda wake. Alafu hivi vitu vinahitaji muda. Hivyo basi kwa sasa tulina ile swala tua. And then mambo mengine yanaongeleka. Sawa? Hilo sasa tutaliongea. Alafu mwenzako mimi na kitu kumwona. Kisha ngoja nione sawa? Tukarudi na machozi mioyoni.
safari ya kujifunza duniani ikawa fundisho la maisha. Morning, how are you? Okay. Hapa mbele iko saa peke yake? Au kwa kweli tumevaa suruali ndio maana na jeuri. Sitaki tabia ijirudie tena, sawa? Sawa. Okay, basi. Nafikiri nilikuja mara ya kwanza hapa kuintroduce issue ya tour, sio hivyo? Kwa hiyo tumekaa kama walimu na uongozi, kuna majina tumechagua. Kwa ambao mtakuwa mmechaguliwa, msije mkasema mko best sana. Na ambao mmechaguliwa msije mkajisikia vibaya namna fulani. Kwa hiyo leo ni wao, kesho ni wewe. Ndio hivyo? Kwa hiyo nitasoma majina hapo, ukisikia jina lako utaitika kwa sauti. MP, Present sir. Saumu. Present sir. Salha. Present. Dina. Present sir. Samir. Present sir. Fred Amos. Present sir. Chao. Present sir. Na mwisho ni Saidi. Present sir. Ya kwa ndo ambao wamechaguliwa tena kuwakilisha, sawa ya na nyinyi ambao mmechaguliwa, kikubwa ni kuzingatia tu rules and regulations, sawa? Sawa. Madam, mna chochote labda? Basi tunapoenda huko ni kijijini kwa watu. Sisi tunaelewana? Ndio. Kule ni ugenini. Naomba itifaki izingatiwe. Sawa. Sitegemee chochote kibaya kutoka kwenu. Sawa. Na cha mwisho kuniongezea kwenye issue ya mavazi. Leo mimi kidogo nimetokea siko proper sana, lakini namna fulani tu. Ila kwa nyie sasa hakikisheni mavazi ambayo mnachukua yale ambayo yamenyooka, sawa? Sawa. Ni sehemu za watu afu nini ni wanafunzi kwa msije mkachanganya sana. Kuna mwenye swali? Mimi hapa sasa. Samani saa. Sasa samani. Nikuomba kuuliza hivi siku tukienda tour, tunavaa hivi kama tulivyokuwa darasani au tunavaa nguo za nyumbani? Kwani wewe ni nani? Wanafunzi. Basi twende kama wanafunzi. Sawa. Na nyingine ndio ila mtabeba. Sawa? Sawa. Kuna mwenye swali? Hapana. Okay, see you. Class. Hivyo mwalimu mimi anichukuliaje? Kwa darasa zima hili wanafunzi wote na ila mimi ndo nimeonekana sina haja kwenda katika hii tour, si ndio manake? Hapana rafiki yangu, usiseme hivyo. Mbona kaka yetu mkubwa msanii darasani na hajachaguliwa? Mimi pia sijachaguliwa. Itatokea safari nyingine mwalimu atatuchagua. Bwana, nendeni nyewe wanafunzi wenye sifa. Hey class. Ina maana hapa darasani ni safi peke yake, sio? Au unaona wote tumevaa suruali? Unanielewa kisa mimi wa kike? Sijapenda. Naomba sijurudie. Tukicheka tulitoka shule na ndoto mioyoni, tukicheka bila kujua mwisho wa safari. Kumbe furaha ya dakika ilikuwa mwanzo wa maumivu. Asubuhi ya mapema tukavaa sare, kila mmoja na ndoto zake kichwani. Walimu wakituambia tusome maisha bila kujua mauti yapo njiani. Hivi ila leo una matatizo gani? Sasa shida yote. Una shida wewe? Hivi ni mara ngapi nikwambia kwa mimi nakupenda jamani, eh? Au kwa kuwa mimi ni mwanamke tena? Wewe mwanaume kukufuata wewe tena inakuwa kama ile? Ni sawa unachosema, lakini samahani, mimi kwa sasa sitaki kujishana na mambo. Sawa? Na vitu vingi vya kufanya. Kwa samahani kwa hilo.
Kwani una tatizo gani lakini? Hivi niangalie, kwani mimi nina kasoro gani jamani? Au mimi sifai kuwa na wewe? Basi nipe nafasi hata kidogo jamani. Mimi pia mwenzio nina moyo eti sina jiwe. Kwani umemaliza kuna lingine? Sijamaliza bado ni. Maliza sasa. Ila mimi nakupenda. Nimeshakuelewa, umesema unanipenda, nimekwambia kwamba sasa hizi siko tayari kujishika mahusiano. Kipo ambacho hujakielewa hapo? Sasa nafanya watu wasiwe busy jamani, mahusiano gani? Kama maisha ni safari, basi kila pumzi ni zawadi. Usimdharau uliye leo, kesho inaweza isiwepo. Safari yetu ilianza kwa shule na ndoto mioyoni, tukicheka. Unajua ni marafiki zangu, unajua mimi kuna kitu hapa shule kinanikera sana. Kitu gani hicho? Hivi yule jamaa kabla akienja nani? Familia yule nani? Freddy. Mimi Freddy ananikera sana kwa sababu gani? Unajua sometimes mmekaa darasani mmepoa, anaamka anaanza kukulomea tu wanafunzi wengine, mara wapiga hivi, hii tabia mimi inanikera sana. Alafu leo kitu kilichonikera zaidi, darasani anaanza kukulomea wanafunzi, alafu kaja akanikulomea mimi Head Boy. Eti, sijui mimi akinizungumza mtu hapa darasani hata kama ni Head Boy nitakupiga makonzi. Oya, kila kitu mimi kimenikera sana. Yaani kimenikera mpaka sijui amenikera kupitiliza yani. Yaani sio wewe tu, hata mimi yani yule ananiboa sana Freddy. Hivi anajikuta ni nani katika hili darasa? Hadi natamani ahame tu hapa shuleni. Napozungumza maneno yenu muangalie bwana. Hiyo ni familia. Sima nielewa vizuri. Familia? Hemka kimya wewe. Wewe mwanangu, mambo ya familia nyumbani, afu familia yako wenyewe inazingua. Wewe mambo ya familia hapa kati tupo shuleni hapa. Bora mwambie ukweli. Familia. Wewe? Habari zenu? Sasa vipi? Poa azima. Tunashukuru. Niambie. Chao, nimekusahau rafiki yangu. Ndio mimi, kisa hiki kijuba. Alafu kama tumeambizana leo. Familia uhakika. Head Boy. Niambie. Safi, uko poa? Kiasi. Kwani? Jamani, atuacheni watu wengine. Mimi najua tu nataka kuambia marafiki zangu. Jambo gani? Yaani nina furaha, yani mpaka sijui hata niwaelezee kitu gani kama mtanielewa. Wewe tuambie. Hivi mnabali kwamba nimechaguliwa kuwepo katika hiyo safari hata mimi pia? Chao, mimi mwenye nyota nyeusi kama jina langu. Nimechaguliwa niende huko TUA. Itakuwa hapa kiongozi ndio ametupitisha, sio bure. Haya, mwashangaa nyinyi wa 30 na 40. Haya, rafiki yangu na mimi hapo. Chuma hicho, chombo, akutushikia mkia kwenye mitihani kila siku. Kuna mambo yenu wengine yanawashinda hapa. Kuna wengine masomo mengine hayawezi, lakini mnafanya kunizungumzia mimi. Hivi mnaniuzi tabia zenu hizo? Sasa bwana Side, mimi sidhani kama hapo kuna haja wewe kukasirika kupaniki. Kwa sababu yanayozungumzwa yapo, au ina maana kwani utushiki mkia kweli wewe? Alafu sasa, yani kama jeshini, watu wanaenda vitani, wewe ndio yule sniper ambaye unakamisha wenzao kuwadungua watu. Lakini pia wewe unatakiwa upewe sifa zako kwa sababu wewe ndio sisi tupo juu wewe upo chini, unatubeba sisi sote. Umeona? Lakini pia niseme kwa nyinyi marafiki zangu wawili. Tayari leo nikikuwa na wewe umekula hijabu safi na umekula hijabu safi. Kabisa nyinyi mna swali. Na ndio baba pengine Mungu akawaneemesha nyinyi kufanyaje? Kwenda kwenye hii TUA. Lakini mimi pia Head Boy, mchango wangu ni mkubwa. Mtakuwa mnishangilia kwa sababu pia mchango wangu mkubwa kwenye nyinyi kufanyaje? Kwenye hili swala la nyinyi kwenda TUA. Hebu nipigeni makofi kwanza kunishangilia Head Boy wenu. Nenda kujiandaa na safari. Muda umekaribia, sawa? Kwa mimi naomba niwaache. Basi sawa. Karibuni sana. Sawa. Jamani, muda umeenda sana. Tulitoka shule na ndoto mioyoni, tukicheka. Bila kujua mwisho wa safari, kumbe furaha ya dakika ilikuwa mwanzo wa maumivu.
Asubuhi ya mapema tukavaa sare, kila mmoja na ndoto zake kichwani. Walimu wakituambia tusome maisha. Ni matumaini yangu mmeamka salama, si ndio Sasa nimekuja hapa kwa ajili ya kuwapa mrejesho wa ile tour yetu ambayo tumepanga siku nyingi, tour ya muda mrefu mliokuwa mnasubiri kwa hamu. Najua mnatamani kujua tour yetu ilikuwa ni lini, si ndio? Kwa nipenda tukwambia kwamba tour yetu ni leo. Kwa hiyo sasa kila mtu ajipange. Hongereni kwa wale ambao mmechaguliwa kwenda kwenye hii tour. Ipongezeni sana. Okay. Baada ya kusema hayo, ni na taarifa ya mwanafunzi mmoja katika aliyekuwa ajumuike nasi katika hii tour yetu ya leo, ambaye anaitwa Salha. Hatakuwa naye kwa sababu ni mgonjwa. Kwa hiyo tumuombee huko alipo arudi katika afya yake kama kawaida. Kwa hiyo sisi ambao tumebaki ndio tutakaoondoka kwenda wapi kwenye tour. Lakini naomba nisisitize swala moja. Swala la nidhamu. Wanafunzi wangu, mimi ni mdau sana wa masuala ya nidhamu. Katika shule kitu cha kwanza ni nidhamu. Tumeelewana? Siwezi nikafanua nidhamu kiujumla, lakini nidhamu inabeba mambo mengi. Naombeni mzingatie swala la nidhamu. Sitaki mje muaibishe shule tunakoelekea huko. Tunaenda kwenye kijiji cha watu, sisi ni wageni kule. Kwa hiyo unapoonesha utovu wa nidhamu, inaonekana sisi akili zetu wote ni utovu wa nidhamu. Kwa hiyo sitafumbia macho utovu wa nidhamu wa aina yoyote kwa mwanafunzi yoyote. Na sita kukupa adhabu yoyote pale utakapoonesha utovu wa nidhamu. Tumeelewana? Naombeni twende salama, turudi salama, tuendelee na masomo yetu kama kawaida. Nyinyi watovu wa nidhamu nyinyi nitakuwa nawaangalia kwa makini sana. Kwa hiyo nisije nikaona kweli yoyote ambayo itatokea kati yetu. Sawa? Nafikiri mimi kwangu ni hayo tu. Mwalimu Hilali, labda kama unacha kuongezea kwa wanafunzi, nikukaribishe. Wape neno. Hivi wewe je, unafanyaje? Wewe umechaguliwa. Sema nini kicha? Wewe baguzi. Sema nini? Tulitoka shule na ndoto mioyoni, tukicheka bila kujua mwisho wa safari. Kumbe furaha ya dakika ilikuwa mwanzo wa maumivu. Asubuhi ya mapema tukavaa sare,